Kwa hivyo spika kile nasema, wewe na mimi tuko katika shimo moja. Sisi tunataka viti. Sisi marafiki wetu watatuambia mambo mingi. Lakini pia unajua hii safari yako tulikuwa pamoja. And I want to tell you, because Kirengo amesema yeye ni very honest, ni wa chama cha UDA. Mimi pia ni mwanachama wa UDA. Na hatutadanganyana. Sisi tunatengeneza chama ya kutafuta uongozi wa taifa wa Kenya. Hatucheki na mtu. Ndio sababu tunajinyekea. Ndio sababu tunasunguka taifa yote tukiambia watu, tafadhali, tunawaomba, tunapigia magoti, tupeni nafasi kutawala nchi hii, sababu tunajua tukipata hiyo nafasi tutafanya ABCD. Na sisi kufika hapo tumepiga mahesabu tukaona lazima tushirikiane na watu wa Coast, watu wa Central, watu wa Mount Kenya hii kwetu na wale wengine. Sababu hizo manamba ni lazima unganise pamoja ili tuweze kuhakikisha, sababu ni kura zitahesabiwa, tuko na wingi wa watu. Hauwezi kusimama kiti sababu tu ni lazima usimame. Haiwezekani. Na kama unataka kuwa kwa serikali, lazima numbers uangalie zitakuwa namna gani. So kile nasema, ndugu yangu, unajua mimi nakutakia mema. Sukuma. Mimi nimelinda na Kirengo na wabunge wote wa Meru huku na wale wengine tuko nao Central. Siku ikifika ya kukaa chini, tungetaka tuweze kukaa chini tuwe pamoja zote, ili nguvu zetu kiweka pamoja, tuko na nafasi ya kushinda kiti cha urais katika taifa letu. That is how we can win government. Hatuwezi kila mtu yoyote asimame na tuseme itawezekana. Tutagawanya kura zote, hata wale wengine watakuwa nafasi, na tunaweza kukosea hapo. Kwa hivyo, sukuma, but the time will come when we require to sit down, sisi zote. Na napenda vile unafanya, sababu saa hiyo hautaitwa kwa hii meza kama hakuna kitu konacho. Ni lazima uwe na kitu ili uweze kualikwa katika ile meza ya kuweza kuongea maneno. So I wish you well. Kule tuko, tutasukumana kama kuna hiyo nia ikiwepo tuweze kukaa chini. And I am telling you, niwaambie ya kwamba mnaona, hata yule mzee wa kitendawili ama yule mwingine tunaweza kumuelewa nchi yetu na kuleta vurugu na kutokubali kushindwa kwa kura ambaye inaletanga shinda katika nchi yetu, hata yeye anatafuta watu wake. And I want to tell you, watu wetu, we must jealously secure the safety, the peace of our country by making sure wale wote wanataka kiti must come out as they campaign to pledge to draw a covenant with the people of this country once elections are called on the 9th. Once Kenyans vote, get out to vote, they will accept the results. Sile zitakatangazwa siku hile, sababu hatutaki kisirani.